Habari, kwa jina naitwa Diana Morris, kutoka katika taasisi ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la Kiswahili na katika mada isemayo wanyama wafugwao. Katika sura hii utasoma hadithi inayohusu kisa cha wanyama kuishi na binadamu. Pia utaweza kusimulia hadithi, vile vile utajifunza majina na faida za wanyama wafugwao na vyakula wanavyokula. Kabla ya kuanza, kuna maswali ya kufikiria. Swali la kwanza nasema kwamba je, nyumbani kwenu mnafuga wanyama? Swali la pili, taja majina ya wanyama mnaowafuga. Na swali la tatu nasema kwamba je, wanawapa faida gani? Wale wanyama mnaowafuga nyumbani, je, wanawapa faida gani? Baada hapo utasoma ufahamu wetu mbona kisa cha wanyama kuishi na binadamu. Tasoma kisa hiki na baadaye baada kuangalia hadithi tutaweza kuangalia maswali ambayo atakuwa yanasaidia kwanza kujikumbushia kile tulicho kusoma katika ufahamu. Kwa kwanza tunasema kwamba hapo zamani za kale wanyama wote waliishi porini. Walikuwa wakishirikiana kutafuta chakula. Simba alikuwa anashirikiana na ng'ombe, mbuzi, kondoo, mbwa, paka na punda. Walikuwa marafiki wa karibu sana. Waliishi kama ndugu wa kuzaliwa. Walikubaliana kutafuta chakula kwa zamu, huku wengine wakibaki nyumbani kulinda watoto wao wasiliwe na maadui. Chakula kilikuwa kinapatikana kwa shida sana. Ilifika zamu ya simba kwenda kutafuta chakula. Aliwaaga wenzake na kuondoka kwenda porini. Huku nyuma ng'ombe washawishi wenzake kwa kusema, jamani, naona maisha ya huku porini yanazidi kuwa magumu siku hadi siku. Tuondoke tuende tukaishi kwa binadamu. Mbwa akauliza, hawa watoto wa simba tutawafanyaje? Ng'ombe akajibu, tutawatoroka. Wote walikubaliana. Ng'ombe akawaambia, mkisikia sauti yangu mo mo mo, kila mmoja akimbie na watoto wake. Watoto wa simba watakuwa wamelala. Baada ya muda mfupi ng'ombe alifanya hivyo na wanyama wote wakakimbia. Tunakwamba kumbe zamani wanyama walikuwa wakiishi pamoja kwa kushirikiana. Kama tuliona kuna simba akashikana na mbuzi, kondoo, mbwa na hata ng'ombe kutafuta chakula na walikuwa wakiishi kwa pamoja. Lakini kadri maisha yalivyozidi kuwa magumu, ng'ombe aliweza kutoa wazo kwa kwamba na kuweza kushauri wenzake kwamba maisha yanazidi kuwa magumu kadri siku zinazozidi kwenda, na kaza kushauri wenzake kuwa waweze kuondoka na kwenda kuishi kwa binadamu. Hiyo ni siku ambayo simba alikuwa amekwenda kutafuta chakula. Alipoondoka na kuweza kushauriana kwamba inabidi waondoke waende kuishi kwa binadamu. Lakini wenzake walimuuliza, je, tutakija tuto wa simba? Ng'ombe aliweza kujibu na kuambia kwamba tuto wa simba tuza kuwaacha, tutawatoroka na kuwaacha. Mtakaposikia sauti yangu inabidi mkimbie na kuwaacha, watakuwa wamelala hawatasikia. Simba aliporudi kutoka mawindoni hakuwakuta wenzake. Akashtuka alipowaona wanaye wamebaki peke yao. Akapiga ukelele. Akapiga kelele wa majonzi. Mama, ui, watoto wangu watacheza na nani? Alitazama huku na huku, hakuona rafiki yake hata mmoja. Alilia sana kwa uchungu. Aliendelea kuwatafuta lakini hakufanikiwa kuwaona. Ng'ombe na wenzake wakiwa njiani kuelekea kwa binadamu, walianza kuzungumza. Paka alisema, tutafanya nini ili binadamu aweze kutukaribisha nyumbani kwake? Punda akasema, kila mmoja aeleze atamsaidia nini binadamu. Na kwa baada ya simba kuli na kuweza kutoa watoto wake mara peke yake, aliweza kulia sana na kuweza kujiuliza, je, watoto wake watakuwa wacheza na nani? Hata kutafuta huku na huku lakini hakuna rafiki yake hata mmoja. Lakini tunaambiwa kwamba jeri pokuwa ng'ombe, paka, mbuzi na mbwa wapo kwa kielekea kwa binadamu,
walianza kujiuliza, je, tukifika kwa binadamu tuzoea binadamu atazoea kutupokea au tuzoea kumsaidia nini? Lakini punda kaza kutoa wazo kwamba inabidi kila mtu aweze kutoa wazo lake kwamba yeye afika kwa binadamu tuzoea kumsaidia nini binadamu. Ng'ombe akasema, mimi nitamwambia binadamu kwamba nitampatia maziwa, siagi na samli. Tunaona kwamba ng'ombe mara kabla ng'ombe akaanza kuambia wenzake kwamba fika kwa binadamu, atawaambia binadamu kwamba yeye ataweza kumpatia maziwa, siagi pamoja na samli. Akasema kila mmoja aweze shida ya ng'ombe, akasema mimi nitamwambia binadamu kwamba nitampatia maziwa, siagi na samli. Pia nitamsaidia kulima mashamba na kumpatia samadi. Hapa tunaona kwamba ni ng'ombe alivyokuwa akijieleza kwamba fika kwa binadamu yeye ataweza kumpatia binadamu maziwa, siagi, samli, pia na atamsaidia kulima mashamba yake na pia kumpatia samadi. Punda akasema, mimi nitamsaidia kubeba mizigo na kulima mashamba kwa jembe la kukokota. Mbwa akasema, mimi nitamlindia nyumba mchana na usiku. Pia nitalinda mashamba yake dhidi ya wanyama waharibifu. Nitakula chakula kidogo anachokula yeye. Paka akasema, mimi nitamwambia binadamu kwamba nitalinda mazao yake dhidi ya panya wanaoharibu mazao. Nitalala kwenye gala la kuhifadhia mazao. Nitakula baadhi ya vyakula anavyokula yeye. Panya, kondoo na mbuzi wao walisema, sisi tutamwambia binadamu kwamba tutampatia maziwa, chakula chetu ni majani, atatujengea zizi moja. Baada ya mazungumzo hayo, usiku uliingia. Walikuwa wamechoka wakalala pangoni. Alfajiri waliendelea na safari yao ya kwenda kwa binadamu. Binadamu alipowaona alishtuka na kuogopa. Akasema, ondokeni, ondokeni ninyi wanyama. Wanyama wakambembeleza wakiomba awasikilize kwanza. Tuna kwamba hapa ndio binadamu, hapa ng'ombe huyu hapa, kuna mbuzi, mbwa, kondoo, punda, paka. Walipofika kwa binadamu, binadamu alianza kuwafukuza na kuambia waondoke, lakini aliweza kubembeleza binadamu kwamba aweze kuwasikiliza kwanza kabla ya kuwafukuza. Aliendelea kwa kuwauliza, mnataka niwasaidie nini? Ng'ombe akajibu, sisi tunaomba tuishi na wewe. Tumechoka maisha ya porini. Unavyotuona hapa, tunahitaji msaada wako. Aliuliza tena, nitawasaidia nini? Endapo mtanisaidia nini? Endapo mtaishi na mimi? Walijieleza kama walivyojadiliana wakiwa njiani. Baada ya kusikia maelezo ya kila mnyama, akawauliza tena, je, hamtanidhuru? Walijibu, hapana, hatutakudhuru. Tutakuwa watiifu siku zote. Binadamu akawakubalia, akasema, nimesikia maelezo ya kila mmoja wenu. Hivyo kuanzia sasa tutaishi pamoja. Kila mnyama atekeleze kile alichoahidi kuifanya bila manunguniko. Wote walifurahi kuanza kuishi na binadamu. Mpaka sasa wanyama hao wanaishi na binadamu. Walikubaliana wasiwe wanaongea kabisa, isipokuwa kama watakuwa na tatizo watoe mlio tu. Baada kuangalia kisa hicho ambacho kinadhani kwa nini wanyama hawa waweza kuondoka na kuanza kuishi na binadamu, tunaweza kuonyesha kwamba kulikuwa na ng'ombe, punda, mbuzi, kondoo, paka pamoja na mbwa. Naona sababu iliyopelekea wenyewe kuanza kutoka porini kule walipokuwa kiishi mwanzo na kuja kuishi na binadamu. Na baada kuangalia kisa hicho, tunaweza kuangalia zoezi letu kwa ufupi ambao tutakao tukamilishia mada yetu kwa siku ya leo na kwingine tuka siku ya leo. Zoezi tunasema kwamba jibu maswali yafuatayo kutokana na hadithi uliyoisoma. Swali la kwanza nasema kwamba simba aliishi na wanyama gani? Je, kule porini simba alikuwa akiishi na wanyama gani? Swali la pili,
Nani aliyewashawishi wenzake kwenda kuishi na binadamu? Swali la tatu, kwa nini wanyama waliamua kwenda kuishi na binadamu? Swali la nne sema kwamba wakati wanyama walitoroka, watoto wa simba walikuwa wanafanya nini? Paka alisema atamsaidia nini binadamu? Swali la sita, nani alisema atamsaidia binadamu kubeba mizigo? Swali la saba, walipokuwa njiani, usiku wanyama hao walilala wapi? Na swali la nane nasomea kwamba nani alielekeza wanyama wafanye kazi bila manung'uniko? Na baada ya kuangalia maswali haya tutafikia mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Asante.